kipeleka katikati tu Simba wako sawa sawa. Bwalia maridadi sana ile Chama. Weka ndani kwa perfect chikwende ndani ya boxi. Chikwende anaingiza. Chama na Kazuru anaondosha. Bado nafasi nyingine kwa Bwalia. Rally Bwalia. Anawaambia sio rally mbio za magari. Ni rally mbio za mpira. Ikiwachukua Simba dakika 39 kupata goli la kuongoza. Goalkeeper Salim Magola akaruka hola. Shuti la moja kwa moja lilakwenda nyavuni lile. Larali Bwali ambao tulisema katikati amepakamata. Pasi anatoa akaona kama kuna kauzembe hivi, yeye akaamua kumalizia moja kwa moja. Pasi ya upendo ambayo anaipiga Clatous Chota Chama kwa perfect kwende, lakini anashindwa kumalizia vizuri. Larry Bwalia akiwa anasoma mikimbio na shambulio linavyoenda, anafanya kazi nzuri kwa kumalizia katika engo sahihi. What a player, what a goal! Moja kati ya mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora sana leo hii. Pasi ya kwanza ilianzia kwake lile shambulizi, lakini Chama anakosa goli la wazi. Larry Bwalia, what a player! Leo ni siku yake, anafanya kazi kubwa sana katikati. Mshambuliaji wao Vini Bongonga analazimika yeye kuchukua mipira na kutafuta njia kuipeleka, na anapopiga pale kati na kukosa watu kwa sababu yeye anatoka nje ya eneo lake. Imetumbukizwa ndefu ndani kwa lango la timu ya Simba na gonga kichwa kile, wanasawazisha. Al Hilali wanasawazisha kichwa maridadi kile. Timing nzuri sana amefanya. Inaonekana kumshinda urefu. Akatumbukiza moja kwa moja nyavuni. Salim Mohamed yule kama nimemwona vyema. Jezi yake nambari 20. Vini maridadi la Bonganga ile. Vini Bonganga anamtoa Onyango nje ya eneo lake. Lakini kazi nzuri. Every Kameta alishindwa kusoma kama nyuma yake kuna mtu na angeweza akafanya kitu. What a header anaifanya kijana mdogo raia wa Sudan, Salim Mohamed, umri wa miaka 24. Fanya kazi nzuri sana. Hakuwa na la kufanya. David Kameta. Vini Bongonga amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Vini amekuwa akiwatoa mabeki wa Simba katika